So unaona nikaa ameniacha lakini hataki ku let go. Anakuacha ile. Mimi nirudi ni simp. Man, nikakumbuka I'm from Kisii. Uliza wife. Yeye ndo anajua anakupea the right answer. Na wewe ni mdemaneza mzima anytime. Wife wangu apendi ujinga. Ndio akaanza kumuuliza ati yo. Wewe jamaa bado anaendanga 45 minutes. Ya nini? Kidogo tu ni ya case mo flight mode. Acha hata mimi yake yangu. Asishenze anaanza nipigia simu saa hata ajali kama mtu ana shoot. Aje mimi ni msanii hapa nje. Ajali unatafuta pesa. Tafuta za unga bana. Sasa? Kuna time aungeenda Ngong. So mbona uletee topic sahi bwana wakati nimeshiba. Kuna watu wajui hii story. Hebu niambie, kuna time nilikuwa nakulazimisha twende hike. Wacha hata kuenda. Personally unajua Ngong Hills ni among the many big hills zenye ziko Nairobi. Okay, sijui Ngong iko Nairobi au Kajiado. Okay, ukiwa Nairobi unaweza iona. Like ni karibu. Ni karibu cause nikitoa hata nikiwa kwa mzae kwa budangu. Ukipanda juu unaweza iona. Nikiwa hapa Jogoo Road unaweza iona. Maan kuangalia Ngong Hills peke yake ilikuwa inanimisha kichwa. Si ati kitu kingine. Nimeiona tu. Kwani mwana kichwa mbaya sana. Hebu tuambie. Kuliendaje ndo tufike hapo? Kuna serviette ama kitu? Niko na nini? Ni sawa tu. Nitajikaza. Nitajikaza kwa mwanaume. Sasa hivi vitu zimechange. Niko na socks chafu. Unaweza jipanguza nao macho. Ngong Hills niko na historia na Ngong Hills, by the way, ni place poa, ni place fiti sana ya hike because kuna time tume hike huko na wewe. Tukapiga milima zote sana. By the way, very good place. Msituone hivi. Na mangest the reason so inanipatia PTSD, unajua good place inakuanga na good memories na inakuanga pia na bad memories. So me niko na historia na bad memory, good memory. Nilikuwa na msichana wa Ngong kidosho mali safi. Wa mali safi ama kwa mali safi alikuwa mali safi sema hapo kwa kuchagua uangushane. Dema ka tulikuwa tunaona sumangane after school, after high school ndio kapata ka shule mahali tukole kule mbuku kidogo. Mlikuwa naye high school ama mlijuana mkiwa high school? High school mimi nilienda national school yenye si mixed boy school. It's not a boy school, but si mixed, it's a Nyambaria school. Tukiwa kampo sijui niite kampo sijui. Okay. Ilikuwa kole. Ilikuwa kole. Kapatana naye huko, kwa mabeshte. Na so mlijuana naye mkiwa nini, mkiwa kole? Tukiwa kole. Mimi nafanya film production, anafanya something to do na accounts. That's the year 2021. Hiyo naweza guess. 2021. So 2021 tukakuwa pamoja up to around 2022. By God's grace akawai scholarship na kulambuku. So si akaenda akakulambuku. Shika vitabu. So hiyo period akiwa huko mimi niko huku. Akaenda majuu. Siwezi sema alienda wapi, acha hiyo ni. Like si lazima useme country but alienda masomo. Bado ni 2021. Hapo tuko 2022. So the whole of 2021 mlikuwa friends. Yeah, exactly. The whole of 2021 ikienda kuisha. Ndio mkaamua tunaweza kuwa more than friends. By the way, vile unaona, we can be cousins. You can be my aunt. So tukaamua acha ikuwe vile itakuwa, tuka risk. And actually hiyo ni 2021 ikienda kuisha. 2021 ikienda kuisha. By 2022 ilikuwa very very promising. Very. Naona future. Ai, hapa mimi nikona wife. So, mimi nikona ina haja mambo mingi. Si just kutadhe wazazi. But your time ulikuwa young. 2021 ulikuwa. Hata sasa bado mimi ni young. Wewe ni mzee. Sasa bado mimi ni young. Wewe ni mzee kidogo. So, hapo sasa 2022, early 2022 mkaamua kukua. Mkaamua kukua serious zaidi. Sisi tunaweza marry. Tunaweza kaanisha. Why not? Nini nakuzuia? Si niko na wazazi pekee. Kuja kafunga safari.
nilipiganga, kumbuka nilipiganga shopping ya karibu. Usicheke na umeona kichwa. Piganga shopping, piganga shopping ya karibu so nane hapo. Naenda kuwa na wazazi. So nane at that time. Unakumbuka nifanya nicheke bure bana. 800 bob. Kumbuka tuko corona. Bazu corona 800 katwa corona. Ni kwa mevutu nilibaingi? 800 ni 800. But okay, yeah. Considering akukua na do. Oh, yeah. Na hii ni... Lafia tinikomboka. Na ni jambo la heri tunafanya. So tukaenda nikaona. Like ilikuwa sacrifice kwa. Ai. Uza kanaambia haina shida. You just go plan yourself poa. Kama na mtu mzima. Tuangee. Ni ile tu nikuwa menda kujitambulisha wane. At least kuna msee. Iyo ni sasa after umepeleka shopping. Yeah, yes, yes, umepeleka shopping, tukongea. Kwa kutamzae na mathema. Mbukoro, wote. Hapo ni Ngong. Tukongea. Wakanipatia advice vizuri. By the way, they were very good people. Walikuwa wazuri sana. They were so welcoming. Welcoming. Accommodation yako very superb. Sika kwa nisawa. So, nilikuwa niende home. Itafute an elderly person, akama ni, aniongele na kwanga hivyo mostly. Once washajua, washa identify ni fulani, andaka kumuwa mtu wetu. So, unakuja unatumanga mtu mzima. Hata uwendi, unamtuma. So, hapo uneza tumataka ni mzae ama... So, it happens that before nitumane, ile chance ya kuenda kusoma. Oh, ikakua hapo in between. Simini menda kwa nazazi January. February ikianza taka akaenda na kwani ilikuwa abrupt aje ama ni kitu already alikuwa na plan hii chance ya shule. Ilipokaa mara ya kwanza kienda interview alikuwa considered amongst the best people wenye amekuwa chosen, so alikuwa shortlisted, alikuwa huko top. So ilikuwa tu ameshapata. But yeye kivyake akawa akaonaje nikiwa nje, ndapoteza time mob sana, yenye naweza jijenga nikiwa hapa. So interview alifanya 2021? October. October 17th hapo. So si haka maliza interview, kapita. So wasewa lingia shule January, but yes, unawana January bada hako? Hako inje, hako huku. Akasema time ime nini, like imesonga, na wasi wanamkuta, wanamongelesha. Bia, usiache chance iende. So, si tukaongea, tukaelewana, basi fanya aje. Utaenda tu shule, haina shida. Mia, I'll just wait. Iyo, kosa likuwa nafanya ilifa, itekaulo? 9 months. So, ilikuwa, kama mimba? Kama mimba. Ilikuwa kaya away for 9 months. Hapo tuko Feb, sindo? Tushongea na wazazi. So, minajua December, inafaa kikuja. Unakafunga. Unakafunga. I was very patient. Hai. Kako na mwaka nilikuwa patient? 2022. Hey. Very. Nilikuwa naona wasichana hivi. Ambia we. We. Usini jaribu. Apana jaribu. Siniguze mime. So, by that I was very loyal. 2022, yo period amekuwa inja. So, simina mjia tu December. Before tufike December. Hii time yote, yo between Feb na... na deck. Communication ilikuwaje? Sasa si kwa simu tu. But ilikuwa strong ama very, ilikuwa... ilikuwa very much okay. Until ifike August. Hata si August. September. September, by the way, a lot happened to me. September ndo period tuli travel to coast na wewe, if you remember. Ilikuwa September? Ilikuwa September 2022. Wait, ilikuwa after election? After nimeenda Mombasa nikarudi. Niligonje kanga vibaya sana. Niko na ngadi nikaa naenda bana. Na kwa baba. Umekumbuka? Niko na nini nakumbuka. Nikalazo. Ile sijui uliko naongeza. Uliko naongezwa nini? Ni drip. Vitu zingine unnecessary. Na kutumia picha uweke hapo kwa nini? Karibu tu pe road trip. Je, road trip yako ni aman. So September naongelesha huyu dem. Kabisa unajua kushapoteza ngadi demu unajua. Lakini unajua before ifike yani, hapo, before accept, exactly, unajikonsoling. Before confirm that, okay, it's over. Hata before ye mwenye aseme, kuna ile unatumanga, for example, kama ni text, unatumanga,
unaona anaijibu na yeye anajibu. Mimi na jamii kwa na ile upuzi ya nikichat ama nikiongea na mse, mimi jaribu ku over analyze venye ana respond. Anajibu, so utaona ame nini? Kwa na amejibu na maybe word moja. Ah, kwa tayari utajua tu. Ya kwanza utajiconsole useme maybe ako busy. Unajua huko majuu siji venye kunaenda, unaona? Mimi hata sijaenda hata mbali. Siwezi jua. Siwezi jua. So ukajiconsole. Mimi hata sikujiconsole. Nilijua. Nilifeel tu. Ukajua tu. Hii imeenda. Negulo. Hii imeenda. Hapo tuko September. Kufikia around October, November. Unajua ni ile iko haiko iko. But mi but kabisa communication sasa ni poor. Na hata wiki mbili wiki tatu. Mimi naweza mtext. Lakini haizi mtext. So mi nisipo. Yeah. So tuko November. November mimi najaribu kuongelesha udem. Like nijaribu na fight for what is yours. November nafaa kuwa amerudi. Kali enda fair. Karibu, nako karibu. November namtext. Anaambia buda. Mika kuna kitu nilifanya kwa hii dunia. Ni kukuacha. Nilikuacha mwezi wa nane huko. Ni kumove on. Sija move on. Ah yeah. Hata yeye haja move on. But alikuacha. Ameniacha. Mwezi wa nane. Unaona hapa naambiwa lini mwezi wa nane? November. Buda, simi ungeniambia ile mwezi wa nane. Mi ningekuwa, mbona ukuniambia sasa? From August to November ulikuwa loyal for nothing. From January to November. Hesabu tu. Unajua before August ulikuwa na girlfriend. But sasa after hapo. Ni sawa. Ulikuwa na sikuma relationship peke yako. November kaenda. December. December that first usiku. Pokea message. I love you. Kutoka kwa? Kwa hude malini acha August. Umefeel. Inauzi. I love you. Inauzi. Hey. Shanga. Yeah, I love you. Li... Kumbuki nini nilifanyanga. Tegeza just responded. Sinambio ulisema I love you too. Sinani ilijibu I love you too. I wish ningekuwa na nini I could have checked. Utaki kuwa na dust. So, si hapo tuko... Hapa asha rudi. Rudi December around tarehe mbili. Early December. Oh. So jamaa amekuja amechange ude mata taki stories zangu. Ai. Patana ni handshake kama ile ya Raila. Kafika January. Kwa jamaa anazipenda. January bado anajaribu kusekiwa. Muuliza eh, bado uko na hopes? Is vipi? Kwa nini? Makosa iko wapi? Tunaweza rekebisha. Sisi watu wazima. Si wote ni watu wazima hapa. Mbona tuko sana? Eh, makosa iko wapi? Tukae chini. Ndio nikakum hapo January akani text. Hii sasa unja tushafika 2023. Yeah. Akani text. After your story I love you. Baadaye tu mbele kidogo. Ilika kwa birthday ya certain girl kwa na Muislamu fulani. Wanampiga nga picha. So kwa akili huyu dem alijua ngaje? Umenye ulipiga picha na mjua? Vizuri sana. Nani? Nani. So sikafika birthday yake ni 19th January. Tunajipendeanga na kuanga very accurate na dates. Buda mimi sikumbuka ngizo. Nakumbukanga. Mimi kaa kuna ma dates na ma days. Nakumbukanga vizuri sana. So 19th January birthday yake. Huyu mwenye alikuwa ameniacha kwa akili anajua. Ndio mali mimi nakula. Yeye anashajijazia. Wait. Mwenye alikuacha. Oh, anajua unakula huyo. Chani wapatie. Nisha get. So ya anajuaje? This is my current. She's the one. She's the one. Ai, kitu si leta shida bwana. Wewe si tusha achana. Wewe si tumea. In fact, uliniacha. Tukua achana. Aniambia. Yo, wakati sijui ni asira ilikuwa inaongea. Ya kikwambia amekuacha. Sasa tuko 2023 tayari. Sawa, sawa. So unaona nikaa ameniacha lakini hataki ku let go. Anakuacha ile. Mimi nirudi ni simple. Man, nikakumbuka I'm from Kisii. The best I can do is to persuade you to come back. Nikiona nikaa nimeanza ku simp. Hey man. Unaangusha ancestors. Sakawa hata mali huko atakuwa ananiangalia na kasirika. Sakawa ni one of the
elderly people. Wale walipiga nianga nini wa Kisi. So ikifika tuko kwa Feb tunaelekea macho huko ma April ma May. Ni ile tumevutana vutana. Wewe iko ama haiko? May ndo sasa nika confirmiwa. May ni period nime pibiwa simu natumia katululu. So hata na katululu na make efforts. Wait, hiyo ni leo ulibiwa South B. South B. South B. May natumia katululu. But hata na katululu na reach out na muuliza uko aje? Uko poa. So ulikuwa na bidii. Kitu inaniuma unajua ni ile time nilienda kwa wazazi. Maana ile 800 yangu. Uja move on. 800 yangu manze. But anyway, ilikuwa joke. Nah, hiyo si joke. We, 800. So, May 17th, saa 3 usiku. Bro, we na dates. Pigiwa simu. Jamaa. Dei mama jamaa. Jamaa. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kwa aje? Kwa poa. Mimi ni bwana yake fulani. Bwana yake nani sasa? Ude mwenye aliniacha. My the love of my life. Mwenye nilienda hadi kwa wazazi. Kitu sijaifanya. But then for the first time, niliachwa kama siko kwa relationship nyingine. Uone vile nilikuwa nimejituma. Wewe unajangwa ukisha move on. Mimi by the time unaniambia tumeachana, mimi tayari nakuangalia. Unakuanga ushajisort. Ni sawa we. Wish you the best. Jamani nipigia simu, yani bwana nani manzi. Bwana ya bibi yangu, bwana ya demu yangu. Ananiambia nilikuwa nakuambia achane na mke wangu. Acha kumsumbua tafadhali. Acha kumsumbua. Na mimi hata sijamsumbua bazo. Sijamsumbua. So the best thing to do hapo ni kuitikia tu. Nishakuwa cornered. Sawa. Nakumbuka hiyo call nilipata kani nimesimama mahali. Hapo kwa mzae hapo chini. Hapo kwa mzae wangu. Hapo chini. Nimesimama. Nilibaki hapo. Nimefreeze. Nimefreeze. Juu after call aliniombea hadi dua akaniambia pia ananiombea. Usikose mtu. Nisikose mtu. Mimi by the way namshukuru sana. Lakini finally si maombi yake iliwaka. Finally, maombi yake iliwaka but okay, sawa. Saidi yao. Saidi yao hakuna kitu ilifanyika. Si tukwaga tuko May. Me after hapo nika move on. Got married. You sasa hapa kuna kitu. Once umeni confirmia. Man niko sure ninge DM DM yote hapo. Nilikuwa nataka kutoa hasira. Ningetoa but nashukuru Mungu siku barikiwa na hiyo tamaa. So lakini uko na bidii. Hii kitu likaa ni almost a year. Kumbusha acho bado uko tu na hopes. May, bedha alikujanga aka apologize. Anaambia huyo story yako kwa married hata ilikuwa uongo, hatakuwa married. Na ni ex wake fulani huyo boy ujue. Ni the ex before me. Ndio alikuwa amerudiana na immediate ex. The immediate ex. Ati yo ilikuwa joke. Ah, ilikuwa jokes. Ilikuwa na kupushtua wewe. Najua nilifanya makosa bla bla bla. Hapo sasa ananiambia hivyo unajua niko wapi? Na mke wangu kwa bed tuna chat. Mnazisoma nyiwa. Tunazisoma. Wife alicheka by the cause who does that? What was the reason? Unaona? Na ndo sasa urudi uniambie. Ati pole siku nuia kukuudhi. Unamaanisha kilimram. Big time. Umesema ni aliona dust. Big time. Cause the guy me bazocha nikwambie zamani. Vile tunajijua wanaume. Sai the only reason as a DMX wangu. The only reason ukitaka kitu moja. Exactly. Na ni wanaume wote. So hata before nikwambie nini nataka si ushajua. Lakini mimi nakuanga different. But ukim DM ni the same reason. Different type of disappointment. Ni the same reason. So yeah alidanganywa. Yes, jika okay. Aligula. Labda but from May. So ili kutake how long sasa ku move on ile jukuna time tu hiyo nini Ngong ilikuwa inakupea PTSD. Yeah, do I lose spend angiva kwa Ngong. Not because of the PTSD. But actually kuna time hiyo ndio ilikuwa issue. Yeah. Kuna time hiyo ndio ilikuwa. Mimi hata ungenitaja Ngong tungepigana. Na tumeoga nataka kuniua. Sikia Ngong una jam. But sahi hata. Hiyo hike iko lini? 25th. Ah, 25th niko ndani. Ndani. Ndani kwanza nitafute boots. 25th tunaamkia
Jusi mwenye aliniacha aliachwa pia. Uko na mchezo. So in the next episode ni story yangu venye mimi pia niliachwa. Jusaia, said Shahil. Sai kila mtu ana life yake. I would have mean he'll heal. But mimi namtakia kila laheri by the way. Before ufunge, mi sijai mwekea kinyongo. Na hata kwa hii podcast mzima, akuna mani mwongelea vibaya. Kuna yupu za watu kwa naati. Yo, exangu nini, sijui mkiachana na mtu. Ndiyo una noticingi ananza kukaa watchman. Kwanza, watchman wako na shida gani? Jamaa likuwa na kichwa kubwa. Ni test yako bana. But alikuja haka apologize imagine. Sema huu, hakuwa mwolewa. Do you think ali apologize jia... jia ali realize kitu alifanya ni mbaya ama jutu alikuwa lonely? Okay. Ali ni DM some days to Ramadan. You mostly inakonga period ya Islamu. Karibu wengi, almost wote. Kiwa na Muislamu amekudm your time, Muislamu wenzako, konga more of forgiveness. Tusingie mwezi mtukufu kama... Kwa tuko na heavy heart. Ajiangi mi hata nilimsameanga. Like we hata hata sikuangi huko. Eh, kwa sababu bana. So mimi namtakia kila laheri by the way. Sasa alikuja akani DM nataka kwa best ya wife. Nikamwambia nikampatia condition. Hiyo ni familia yangu sasa hii. The best thing yenye nilifanywa jioni gani? Niambia mimi usiniambie hizo vitu. Fanya aje? Wife wangu naweza mpata hapa na hapa na hapa. Mtafute. Mkapiga story. Ndio mwambie kitu unataka. Sasa buda wataenda ku compare notes. I know my wife. Ati guy, I know my wife. Kumbe move ajaanza jam. Namjua. Cause si after many DM, si nikamwambia so ikapen wife ame akosi. So unajua the current situation. So aliona akamtafuta huko. Nimwambia mimi hakuna kitu utaniambia. Mimi ukitaka kuniambia story, niambie kitu tofauti. But anything to do with my family ama kitu yote unaona ni personal ndio kuniuliza. Yeah, kuhusu. Uliza wife. Yeye ndo anajua atakupea the right answer. Na wewe ni mdemaneza mzima anytime. Wife wangu apendi ujinga. Ndio akaanza kumuuliza ati yo. Wa jamaa bado anaenda anga 45 minutes. Ya nini? So wife atakuzima. So that's what happened but sawa marathon done. Mimi ni nani anitongaje? Wa jamaa wewe. Kipchoge. Kipchoge. Sio manyana. Yala, nanga 9 seconds.